Eleza ni nini tulifanya wakati tulikuwa hapa duniani. Kuna watu wengi sana bado hawajajua hii siku inakuja. Na hii siku haiko mbali sana kwa sababu kweli ukiangalia dunia vile ilivyo leo utasema ukweli wa ukweli dunia iko karibu mwanzo wa mwisho. Na kama ni siku ambazo zilizonenwa kwenye Biblia siku za Sodoma na Gomora tumeziona zipo. Kama ni vitu ambazo tulielezewa siku za Nuhu ndizo hizi. Wakati ambao watu wanamdhihaki Mungu, watu wapendi kusikia mambo yanahusu Mungu. Ukimwambia mtu kuwa siku za mwisho zimekaribia na kuuliza ziko wapi. Ukiambiwa na mtu kuwa tunaishi kama wakati kama ule wa Nuhu, wengine wanasema lakini si Nuhu. Huo wakati tutauona. Lakini kumbuka kitu kimoja ni kuwa wakati wa Nuhu ulikuwa kama hivi leo ambapo tunaishi. Nuhu alikuwa anaambia watu kwa kweli ingieni kwenye safina kwa sababu gani? Mvua inakuja. Watu wengi hawakutaka kusikia, wengine waliambia Nuhu we na wewe, Nuhu umejaa conspiracy. Tulia, ushaiona mvua imebeba dunia nzima wewe. Wengine walimwambia Nuhu lakini nitakuja tu wakati ukikaribia, najua wewe ni mtu mzuri utanifungulia. Wengine waliambia Nuhu lakini saizi niko na watoto na lisha, wacha kwanza nitape kazi. Wengine walisema mambo haya na yale na yale na yale, lakini wakati ambao mvua ilikuja na Mungu akafunga ile safina, basi hakuna ambaye angeweza kuifungua. Biblia inasema Yesu Kristo akifunga kuna mtu mwingine anaweza fungua, na hivyo hivyo akifungua kuna mwenye anaweza kafunga. Na saizi tunaishi katika nyakati za mwisho, nyakati za kipindi cha lala salama. Umeona vizuri sana vitu ambavyo vimefanyika tangia mwaka wa 2029. Umeona vitu ambavyo vimefanyika, kumekuwa na mambo mengi, misukosuko mingi, mataifa yameshtuka na nini ambacho kinakuja. Lakini nakwambia ukisoma kwenye kitabu cha Ufunuo, Biblia inasema kuwa hizo siku za mwisho zikifika kweli kweli, watu watapooza, mioyo ya watu itapooza, miguu itaanguka kwa sababu ya kutetemeka, wakiuliza hawajui ni nini inakuja kwa dunia. Na tuko hizo nyakati ndugu zangu, dada zangu. Na Biblia inasema kama unaisikia sauti ya Mungu usiukaze moyo wako, kwa sababu ukiukaza moyo wako ujue ipo siku utaikumbuka hii sauti yangu. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu saizi amekupatia uzima. Wewe mwenyewe uko hai, unaweza ukatumua, unaweza kuongea, unaweza ukatubu, unaweza ukasikia. Lakini kwa kweli masikio yako umeelekeza kwa vitu ambavyo havina maana. Wengine wameelekeza masikio yao kwenye disco, klabu. Well, ni sawa, we enjoy, lakini kumbuka siku moja kila kitu ambacho ulifanya ukiwa duniani hii utajibu. Biblia inasema utajibu kwa kila tendo lako lote, hata moja, hata posti ambayo uliweka Facebook. Mungu anasema ipo siku utajibu mashtaka. Na saizi Mungu ametupatia wakati wa kutubu. Kama wewe uko hai, kama uko uhai, unajua kuna wengine wanaweza kuwa labda hata wako uhai. Kama wewe uko uhai hivi leo, jua kwa kweli unaweza ukakombolewa. Lakini kama wewe mwenyewe hauko uhai, basi sawa. Lakini kama uko uhai hivi leo, jua unaweza ukakombolewa, unaweza ukabadilishwa, unaweza uka Mungu anaweza akakusamehe kwa sababu ni mwingi wa rehema na neema. Na Mungu hajasema ufanye mambo mengi eti utoe sadaka. Mungu hana hayo mambo, kwani Mungu aliyeumba dunia nzima na dunia na mbingu atakuwa ana shida ya shilingi 1000 yako moja? Hana shughuli na hizo vitu. Watu umedanganywa makanisani, umedanganywa msikitini, umedanganywa kila sehemu yote, toa hii, toa hii ndo Mungu akupende. Mungu hana haja na hizo vitu. Mungu ako na haja na moyo wako. Na ukiambiwa na mtu lazima ukuje kanisa yangu ndo uokoke, huo ni uongo. Ama mtu akikwambia lazima utoe hii ili ukombolewe, uongo. Ukisikia mwingine anakuambia lazima uende ukabatizwe mahali fulani fulani, ama ufanyiwe hivi, ama
chochote ambacho unahitaji kufanya ni uongo. Mungu anasema ni kitu kimoja tu, kuamini. Lazima uamini kwa sababu Biblia inasema Yesu Kristo, Mungu alimtuma Yesu Kristo mwanae aje duniani, sio kwa sababu aweze kufinyilia watu au kuambia wewe ni mwanadhambi, wewe ulifanya hivi. Musa tayari alikuwa shatuambia hizo zote kupitia sheria ya Musa, ilishatuonyesha sisi ni wenye dhambi, sisi ni watu wadanganyifu, wauaji, sisi ni watu ambao tumetenda dhambi zote, tushaambiwa kwenye zile sheria za Musa. Lakini Yesu Kristo alikuja kwa sababu ya jambo moja tu. Mungu alimtuma mwanae wa kipekee aje afe ili yoyote ambaye amwaminie, yoyote ambaye atamwamini asife bali awe na uzima wa milele. Na Biblia inatuambia vizuri, wewe mwenyewe ukimwamini tu hautakufa bali utakuwa na uzima wa milele. Hakuna kitu ambacho unaitishwa. Hakuna mtu anakuambia fanya hivi wala lile wala nini. Na hata nikuambie, watu wengi ambao waliokoka na wakaishi na Mungu na wakafanya mambo makubwa, hawakuwa watu wa maana sana. Walikuwa Mungu anachagua wale watu ambao wamepuuzwa kwenye jamii ili aweze kuweka wale ambao wanajigamba chini. Mungu anatumia wale watu ambao hawana maana kwenye jamii. Watu wengine wanaonekana huyu kweli hakuna mali anaenda, lakini huyo huyo ndio Mungu anatumia. Nikiwaelezea kwenye Biblia, kuna jamaa alikuwa anaitwa Musa ambao ni muongelelea. Musa alikuwa mtu ambaye hakuwa mzuri wa lugha. Hakuwa anajua kuongea, alikuwa anaogopa kuongea. Lakini Mungu alimtumia Musa akamwambia, wewe uliodhoofika, wewe ndio nitatumia. Vile vile tunaona watu wengi ambao Mungu alitumia walikuwa na shida mbalimbali. Kuna jamaa anaitwa Samson, Mungu alimtumia, alikuwa na shida ya wanawake. Mwingine anaitwa David, alikuwa hivyo hivyo, aliua mpaka akachukua bibi wa mwenyewe. Mungu anatumia watu ambao haukuwahi fikiria Mungu anaweza watumia. Lakini wewe mwenyewe unaketi unasema, mimi nina dhambi nyingi sana, siwezi nikakombolewa. Wacha nikuambie, Mungu anakuambia hii leo. Haijalishi una dhambi ngapi, haijalishi umefanya nini wala nini, haijalishi wewe ni kahaba, haijalishi wewe ni muuaji, haijalishi wewe ni mtu aina gani, Mungu anakupenda wewe hivyo hivyo. Na nakuambia kitu ni kimoja tu, ukiamini basi utakombolewa. Na ukishakombolewa vitu vingine vitakuisha tamaa. Sisi unao tuona hapa, sisi tulikuwa watu wazuri, tulijua kukata starehe. Lakini at the end of the day, Mungu alipotuokoa kila kitu ilikuwa kina maana. Mungu alitugeuza na akatufanya viumbe vipya. Na sasa hivi tunaweza kana tukasema kwa kweli kunaye Mungu ambaye anaishi milele. Na wewe ulio hapo, saa zingine unakaa chini unajiuliza, kweli Mungu anaweza penda mtu kama mimi? Mimi nimefanya vitu vya kutisha. Mimi hata mambo nimefanya sisi ataambia rafiki yangu wa karibu. Lakini Mungu anasema anaona kwenye giza, anaona kwenye nuru, anaona usiku, anaona mchana, anajua kila kitu. Na kitu anataka ni wewe umwambie kwenye roho ya kufunguka. Umwelezee kwa kweli, Mungu mimi siwezi jitoa hapa. Ni wewe tu unitoe. Unifungue macho ili niweze kuona. Unipe sauti niweze kuongea. Kuna watu hata kwenye jamii haweza kuongea chochote. Kila akiongea watu wanamweka chini. Akijaribu kufanya hii kila mtu anamfinyia, anamwambia wewe una maana. Hata kanisani mkienda wewe unapewa vile viti vya nyuma. Lakini Mungu anasema wewe ndo anataka. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu hana vyeo. Mungu hana vyeo. Na Mungu anakupenda hivyo hivyo ulipo. Ni vile shetani anakudanganya na kuambia, wewe kama kuna watu waweze okoka si wewe. Hata wacha nikuambie, kama kuna mtu anaweza okoka ni wewe. Kwa nini? Kwa sababu Mungu alitumwa, Yesu Kristo alitumwa na Baba akaja duniani hii aweze kukomboa wale ambao walikuwa wamepotea. Na kama umepotea, wewe ni mmoja wale ambao umekuja kukombolewa. Yesu hakuja kukomboa wale tayari wanajielewa, alikuja kukomboa wale waliopotea. Biblia inasema
Mafarisayo walisikia lakini hakuelewa na hakukombolewa, lakini makahaba na watoza ushuru waliokoka na watafika mbinguni kualiko nyinyi. Wale wanajiona kweli sisi ndio wenye dini, sisi ndio tunajua hii na ile. Mungu anaangalia nani amejiweka chini ili aweze kumuinua. Kwa wale wanaona mimi najua dini, mimi najua hii, mimi ni mzuri, natoa fungu la 10, mimi nafanya hivi na hivi. Mungu angalia hivyo vitu vyote. Anaangalia ni nani ambaye ameamua kumfuata, kwa sababu Mungu ni mwenye kila kitu. Hata utoe shilingi ngapi hawezi ukahonga Mungu. Watu wengine wanaenda wanafanya biashara zao za wizi, za kuibia watu, kuhepa hii na ile, kutoanisha hapa na pale, alafu wanaenda wanatoa fungu kubwa kwenye kanisa. Mungu alisikii hilo, hana shughuli na hizo pesa zako za wizi. Mungu ana shughuli na mtu ambaye anaambia Mungu, kwa kweli mimi ni mwenye dhambi, niwie radhi Mungu, nihurumie mimi. Kuna watu wawili walienda kuomba, mmoja alikuwa mfarisayo na mwingine alikuwa mtoza ushuru. Mfarisayo alienda akaomba kwa sauti ya juu, akasema, Mungu wewe, mimi natoa fungu la 10 kila siku. Kila siku ikifika natoa, mimi naomba mara 3 kwa siku. Mimi nafanya mambo makubwa, mimi sidanganyi, mimi siibi, mimi sifanye nini. Mimi si kama yule mtoza ushuru. Na akajipiga kifua sana, akasema vile yeye ni mzuri sana. Na mtoza ushuru pale kando akaenda akasimama kwenye kona akalia, hata kutaka kuinua uso wake, akamwambia Mungu, ni hurumie mimi mwenye dhambi. Najua nimetenda mambo mengi sana, hata